time, na napenda tuzungumzie topic moja ambao itakusaidia katika maisha yako, katika nafasi ambao Mungu atakupa ya kutafuta ushirika mzuri na Mungu katika jina la Yesu Kristo. I want us to read in the book of Ecclesiastes, katika kitabu cha Mhubiri kifungu cha 3 na mstari wake wa kwanza, na itakuwa ya baraka sana katika jina la Yesu Kristo. Kuna mistari kadha wa kadha, pengine tutaipitia, lakini Mungu tutakuwa na kipindi kizuri cha kusikia baba yetu anasema nini. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki mno katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, neno hili libadilisha maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Naomba msomaji unisomee katika kitabu kile cha Mhubiri kifungu cha 3 na mstari wake wa kwanza. Soma, inasema aje? Na ninatumai kila mtu amefika. Natumai kila mtu amefika, na usisahau kunifanyia ile kitu, na Bwana atakubariki sana kwa jina la Yesu. Nisomee Mhubiri kifungu cha 3 mstari wake wa kwanza, inasemaje? Mhubiri kifungu cha 3 mstari wa kwanza. Yasemaje? Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kila kusudi chini ya nchi. Wakati wa kuzaliwa. Kuna wakati wa kuzaliwa. Wakati wa kufa. Na kuna wakati wa kufa. Wakati wa kupanda. Kuna wakati wa kupanda. Wakati wa kung'oa na kuna wakati wa kung'oa. Wakati wa kuua. Wakati wa kuua. Na wakati wa kupoza. Na wakati wa kupoza. Wakati wa kubomoa. Wakati wa kubomoa. Na wakati wa kujenga. Na wakati wa kujenga. Wakati wa kulia. Wakati wa kulia. Na wakati wa kucheka. Na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza. Wakati wa kuomboleza. Wakati wa kucheza. Na wakati wa kucheka. Wakati wa kutupa mawe. Wakati wa kutupa mawe. Wakati wa kusanya mawe. Na wakati wa kusanya yale mawe. Wakati wa kukumbatia. Wakati wa kukumbatia. Na wakati wa kutokumbatia. Na wakati wa kutokumbatia. I want us to learn about understanding the season, the time and season of God's assignment. Understanding the time and understanding the time and season of God's assignment in our life. Sometimes we find ourselves in a place that we don't know the season we are in. Tunaishi katika majira ambao unajikuta ndio tu upo unapumua, maisha yanaendelea, lakini haujui upo katika kitengo, upo katika maeneo, upo katika maisha ambao ni ya majira magani. Turn to your neighbor na mwambie neighbor, understand season, understand time. Ningependa sana uelewe ya kwamba God, number one, God we serve does not visit people randomly. Hapana. Mungu afanye vitu kwa kustukia. Is God of order, na ni Mungu aliye na mahesabu, na mambo yake yote yanafanyika kwa njia iliyo ya sawa. It is good to understand time and season that you are in. Kwa sababu mtu asipoelewa na majira, you begin to do wrong thing at the right time. God works in an appointed time. Mungu anafanya kazi na majira. Naomba usaidie kuambia mtu Mungu anafanya kazi na majira. Ukiona akuambii, anaweza akawa out of season, angalia mwingine umwambie. Mungu anafanya kazi na majira. God does not operate randomly. Every assignment he gives has a set time, a season and a purpose.
Kila kitu Mungu anachotoa katika maisha yako ana sababu, ana majira yake na ana mipango mizuri kwa kile kitu unakiona in your life. It is good. Maandiko yanasema in every season, in everything there is a season. Mtu asipoelewa na majira, utakutana na mtu amebeba virago anaenda vitani msimu ambao ni wa kusherekea. Tukipatana na mtu akiwa kwa mazishi na mfukoni mwake amebeba avocado, ni kweli tutapata amebeba kitu kizuri, lakini at the wrong place. Are you getting something? It is good to understand time and season. For number one, your calling has a time, has a season. Kuitwa kwa mtu kuna majira. Kuitwa kwako kuingia kwa ndoa kuna majira. Kuitwa kwako kuingia kwa biashara kuna majira. Hebu simama. Kaa chini. Majira iko namna hiyo. Kuna wale tumesema wasimame hawajasimama, na kuna wale wamesimama. Ukipitwa na majira, it is unreversible. Hauwezi ukarejesha majira nyuma. Ikipita imepita. You should understand vile majira yanafanya kazi. Maana usipoelewa majira yafanyavyo kazi, unakaa each and every time ukiwa doing wrong things each and every time. Unajikuta tu uko busy, but you are busy doing nothing. You are busy, you are totally busy, but you are doing nothing. Ni aibu sana mtu asipoelewa na majira. Utakuta mtu shambani amebeba virago anaenda kutafuta matunda wakati wa kupanda. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza ona urembo wa orofa ikiwa ni majira na wakati wa kurenovate. Tunaweza ona uzuri wa hiyo nyumba. Kwa nini? Tunaweza ona uzuri wa nyumba wakati inajengwa. Hebu uliza jirani na uniambie amekwambia nini. Muulize na unijibu kile amekujibu. Inawezekana mtu akaona manufaa ya biashara wakati wa kwanza. Kwa nini? Why? Mtu anaweza enda shambani atafute matunda wakati wa kupanda. When you understand time and season, you begin to do the right thing because you understand the season you are in. Haya mahubiri ni hapa kweli? Haya maneno ni yetu kweli? Do we deserve to know these things kweli? Do you really think that you deserve to know these things? Ukijipima hivi unaona unastahili kujua mambo kama haya mpendwa? Ukijiangalia vile unakaa, unaona unapaswa kuelewa na vitu kama hizi? Ama tuwache tu tupe wengine tuhubiria wa mtandao, si ndio? Ukichelewa na kuelewa. Usiku nimeona maono, na niliona maono watu wakienda shambani kulima na hizi jembe za kushika na mikono. Lakini the first one niliona, nimetembea na kikundi cha watu and then nikawaambia chukweni jembe twende tukapande. Kila mtu akapeana excuse. Huyu akasema naumwa na mikono, huyu akasema naumwa na miguu, huyu akasema hiki, huyu akasema kile, na huyu akasema kile. Kwa hiyo hawakwenda kupanda. Na tukiendelea nikaona imefika majira ambao
wamechukua jembe sasa, wanataka kwenda kupanda, lakini walipokwenda shambani kupanda kwa ile ardhi, walipoinua jembe wachimbe yale mashimo ndio waweke mimea, tulipata ardhi imekauka, imekauka kabisa, imekauka kabisa. Now this shows watu ambao wanakimbizana na majira, lakini wameshapitwa na the right season. You might be living very well, lakini season yako imekupita. Ikiwa haukupanda majira yako ya kupanda, don't expect anything majira ya kuvuna, maana haukupanda. If haujapanda matunda, usiexpect shamba lako lizae matunda wakati wa mavuno, maana haukupanda. Your calling have a season. There is time of your calling. There is time that things will turn around. Mhubiri anasema kuna majira ya watu kulia na kuna majira ya watu kucheka. Tukikupata umekaa katikati ya watu, everybody is joyful, na wewe unalia, tutakungeukia tukuulize what is the problem, maana environment hii na season tuliyopo leo ni ya kufurahia, lakini wewe unalia, inaonyesha mtu huyu ako na shida. You might be doing the right thing, but you are doing the thing at the wrong place. Bwana haiti watu tu holela holela. Mungu hainui watu tu hovyo hovyo. No. God has a season. Mungu ana majira. And that is why some of us are failing to trust in God. Maana sometimes tunataka tupate mavuno kabla hatujapanda. Majira ya kupanda kumbali kukataliwa na kila mtu upande. Majira ya kuweka mbegu kumbali ukataliwe na everybody. Sio kila mtu atakumbali upande mbegu. Sio kila mtu. Actually sometimes majira ya kupanda hauhitaji kupanda na kila mtu. Maana kuna wengine wataona umepanda na watakuja usiku kutoa zile mbegu. Kuelewa na majira ni muhimu kiasi ya kwamba hautakuwa na mambo ambayo hayaeleweki, maana you know what is right. You know what is right. God has a season that he has ordained for you. Take care of your time. Understand well the season. Because inaweza ikawa majira ambayo Mungu amekuandikia upate fedha, ujisaidie kimaisha, umeng'evya, umepitwa, hauelewi. Turn to your neighbor na mwambie vizuri kwa upole, there is nothing that is permanent in this world. Kila kitu kina majira. Mhubiri ameanza vizuri. Ameanza kwanza na kututishia. Akasema kuna wakati wa kufa na kuna wakati. Si tumesoma na wewe? Si usome vizuri uangalie. Amesema kuna wakati wa nini? Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa. Understand the season. You are not here forever. You will not be in that business forever. Utajikuta umezeeka, hautakuwa na uwezo wa kuinvest tena. Understand the season. Sio miaka yote utakuwa na uwezo wa kukaa hapo kwa hiyo kitu. Kuna majira yanakuja itakubidi utoke. Ezra akae. Upende usipende. There is a season coming. Wewe utakuwa expired. Lazima utoke ndio mwingine ingie. Mungu atusaidie, akufungue macho ya rohoni na haya uelewe na time and season ya kwako. Mungu tembea na majira. Can I tell you something? Your breakthrough has a season. Hello? Ukitembea na kitu inaitwa season, number one you forget. Sema forget.
unasahau kabisa na kitu inaitwa kifo ya mapema. Unasahau kabisa na kitu inaitwa hasara kwako kabisa, inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. What happens wakati nisaidie na kitambaa. What happens wakati nyumba iko na crack, and then baada ya nyumba kuwa na crack, watu wanakuja wanaambiwa ameni hapa na wanakataa. Ile nyumba wakati inaboromoka, nini huwa inaonekana? Kuna hasara. Hasara inaandamana na mtu kwa sababu ya kukaa out of your season. You say the way you are not getting it, it is because you might be out of season. Hello? Hasara inaingia kwa familia ya mtu immediately when you are out of season. Amsha huyu amelala. Don't expect kuvuna na haujapanda. Usichoke kung'ang'ana kutafuta mazao na hukupanda. Hello? How does God, how special the season is before the eyes of God? How could you feel when umeita mtoto wako fulani niletee maji, anarudi kwako anakuuliza, oh daddy umesema nikuletee maji, anakaakaa, anarudi tena anakuuliza daddy maji ya kukunywa, anarudi tena. How could you feel? Ni tamu. It is only we Christians ambao tunataka Mungu hakuongeleshe kwa ajili ya majira na kile unapaswa kufanya kwa hayo majira na akurudie tena. It is only Christians who has an audacity ya kuambia Mungu confirm again whether it's you. Bwana amesema nifanye, unarudi unamwambia Bwana ni kweli umesema nifanye, confirm again. Kama mtu anahitaji paonekane baraka kwa maisha yake, ni lazima uamue kutembea na speed ya mbingu. Na namba 2, ukitembea uwe ndani ya season ya Mungu. Mungu akatokea Ibrahimu kwa ndoto usiku wa manane, akaambia Ibrahimu, Ibrahimu, kesho nenda nitolee mwanao sadaka Isaka. This is the son ambaye ameombea kwa miaka tokea kwa ujana wake mpaka kwa uzee, lakini hatuoni popote ambapo mtu huyu ambaye anaitwa Ibrahimu anaenda kuambia mke wake, anaanza kudiscuss na mke wake. No. When God is talking to you to move. Understand the season. Some of us are dying because season ya kusaidia huyo mtu iliisha, lakini bado unaendelea na kumsaidia, and that is why you are draining yourself. That is why things are not moving. Maana hata Mungu amekufungua macho uone biashara imepungua, uone pesa imepungua, uache kupeana ovyo ovyo, hauoni. Understand your season. Some of us are crying. Maandiko yamesema kuna wakati wa kukumbatia, kuna wakati wa kutawanya. Hello? There is a season you will have to release the best friend that you have. There is a season that you must release everybody to go. That you will have to release them to move for you to see the presence of God. Once you lose, wakati unapungukiwa na kuondoka kwa majira yako, the calling fades. Bwana anatokea Ibrahimu tena, anaambia Ibrahimu, kesho muondoke katika nchi hii, uende kule nitakako kuonyesha. Ingekuwa ni leo, I know some of us tungeanza debate. Uliza Mungu, naendaje? Hapa ni babangu alinunua na unanipeleka kwenye sijui. Naendaje huko sijui, niache hapa kwetu.
If it is you, confirm again. Confirm again. Understanding the time and season of God's assignment. Unaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaota ndoto. Uko very busy. Uko shambani unalima. Unalima tu. Unalima, unapanda mbegu. Unalima, unapanda mbegu. Hauelewi Bwana anakutuma ufanye, na uelewi Bwana anakuongelesha kwa njia ya rahisi sana. Uelewe upo katika majira ya kupanda. Wengi wetu tunakosa kuona matunda kwa maana wakati wa kupanda hatujapanda kitu. Wale watu ambao nimewaona usiku walienda shambani kulima, lakini hawakuweza kulima maana ardhi ilikuwa imeshakauka. Hakukuwa tena na unyefunyefu. Mchanga ulikuwa umeshakauka. Don't wait until miaka imepita ndio unasema unajua, by the way I had a calling. No. No. Everybody, your breakthrough has a season. It is very, ni hatari mno mtu kupitwa na majira yako ya kupanuka. Bwana anakuletea watu muinuane viwango na wao. Ukiwaangalia unaona wametumwa na shetani. Ukiwaangalia unaona ama unawangeuza wanakuwa tu ni watu wa mshene. Hamwezi mkasaidiana. Mungu anakuletea watu wanakupa idea za biashara. Wanakuambia tukauza omena hapa, inaweza ikafanya vizuri. All of a sudden mnakosana bure. You miss your season. Unaimiss. Unaimiss. Your ministry has a season. Your ministry has a season. Everybody has a ministry. Kila mtu ana majira yake ya kutumika. Bwana ikiwa anakuita kutumika, kusanya watu wengine kwa pamoja, fanya huduma yako bila kuchoka na uelewe na majira. Kama Bwana anataka wasanye pamoja. Understanding the season. Understand your season. Understand the season. Understand the assignment. Hauwezi ukafanya. Hebu nikuulize swali. Na unisaidie kufikiria. I think it is in 1980s. Watu walikuwa wanaabudu, hawakuwa wanainua mikono. Right? Hawakuwa wanainua mikono. Ni wewe Bwana, ni wewe. Hawakuwa wanatingika hivi. Hawakuwa wanainua mikono. Hawakuwa wanajawa na roho. Leo hii tuanze kufanya haya mambo hapa, yatafanya kazi. Kwa nini? Is it the season? When watu walianza kujawa na roho, walikuwa wanaangaliwa, wanaonekana hawafai, wanachukuliwa, wanatupwa nje. How about today? Once you miss to understand the time and season, unafanyanga vitu ukiwa umeshachelewa. Unafanya vitu ukiwa hazina faida. Na anything that you are doing out of season haina impact. Hello. No matter how powerful you are, no matter how anointed you are, so long as you are doing it out of season, haina value. Mtu amezaa ana watoto 3 na amue kujipaka makeup, akuwe kasichana. Can it work? Can it be possible? Saida leo asimame aseme yeye ndio Rozi. Can it be possible? Huh? Can it be possible you my brother, you become your father? Huh? Inaweza ukabadilisha ukasema wewe sasa ndio kusema, wewe ndio baba. Can it be? Understand the season that God has given to you. Usije ukafanya vitu ukiwa umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yona anatumwa na Mungu apeleke ujumbe na akakataa. Let me show you how dangerous is wakati unafanya vitu out of season. Maana amepitwa na zile dakika aliambiwa enda. Maana kama angeenda hivyo, angeenda vizuri kwa njia mzuri za usafiri. Right?
lakini akadelay, akachelewa, akaenda different direction. Anapokwenda anaenda anaingia kwa ziwa. Baada ya hapo anamezwa na samaki, na kwa ndani ya ile samaki ndio analilia Mungu asamehewe pale ndani. Baada ya hapo ndio anaenda kutapikwa kule alikuwa ametumwa. Don't force God to use divine ways za ufanye kile Mungu anataka ufanye. Usilazimishe Mungu ufunge biashara ndio useme yes I do. Hello? Are you getting something? Don't force God haje kwako kama Mungu. You know, vile unachukua Mungu anaonekana kwetu kwa njia kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. For example, God appears to us as a God himself. We acknowledge God, muumba mbingu na nchi, kama Mungu ambaye hana mwanzo na hana mwisho. Tena tunamuacknowledge Mungu as Jesus Christ, Mungu mwana. Tena tunarudi tuna acknowledge Mungu kwa mara ya tatu kama mwana wa Adamu. Amekuja akanyenyekea kabisa, akafanyika mwana, ndio watu waweze kuelewa ya kwamba kuna assignment. Understand the season. Understand your time. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa na majira yako, hautaanza kulalamika kwa Mungu. Ukielewa tu na majira uliopo, complaints zitaisha. For number one, some of us are complaining, we are not receiving. Ni kwa sababu sio majira ya kupata, ni majira ya kupanda. Majira ya kupanda akuonekangi pesa za kuenda sherehe, hapana. Majira ya kupanda kile mingi kwa miguu ni matope. Kumbali upande kwa matope. We kumbali upande hivyo ulivyo. Celebrate in that season you are. Ndiyo maana wakati wa kuvuna ukifika, utavuna kwa shangwe, ukisema ninajua maandiko yanasema apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha. Lakini usisubirie uvune kwa furaha na hujapanda. Anything that you want, unaanza kwa kupanda. Unaanza kwa kupanda. Your elevation as a time. Your elevation as a season. Not everything happens at once. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu amepanda ule mmea ambao umeuzoea sana na ule ambao ni common kabisa katika every count, mahindi. Ukipanda mahindi leo, hatuvuni leo, right? Tunavuna leo tukipanda jana, lakini we wait for how long? For how long? Acha uone watu ambao hata hawajui kulima. Mahindi inazaa after how long? 3 years, 3 months. Are you sure? Ni kweli. Mahindi inakuwa tayari baada ya miezi mitatu, right? Na tukipanda mti ambao unazaa matunda, for example kama avocado, inachukua muda gani? Few years, right? Understand your season na kile umepanda. Kuna watu wamepanda maharage, wacha wavune haraka. Kuna watu wamepanda mahindi, wacha wavune haraka. Kuna wengine wamepanda mihogo, wacha wavune haraka. Lakini kuna huyu ambaye amepanda avocado. Wewe kama unangojea, usigojee kwa kulalamika. Wait for your season will come. Hatuwezi tukawa tunavuna wote kwa mara moja na kila mtu amepanda tofauti. No. Once you understand your season, you stop complaining anyhow. Unaacha kulalamika. Some of us, you are complaining not because God has not answered. God has answered.
it is all about season. Your season is not yet. Huh? Amen. Hallelujah. God reveals seasons through signs. Mungu anakufunulia majira uliopo katika maono ama kwa mifano. Hallelujah. Number one, what God confirms to you ama reveals to you the season, inner conviction. Yaani hapo ndani unapata unaimizika kabisa. This is my season, I should do this. This is my season, I should change. This is my season, I should do. This is my season. Inner confession. A strong push in the spirit. Yaani unapata tu roho ina msukumo wa kufunga. Roho ina msukumo wa kutafuta uwepo wa Bwana. Hata wengine wakichoka, you are busy doing it. Inner conviction. Inakuonyesha the season. It helps you to realize the season that you are in. Number two. Number two is prophetic word. Turn to your neighbor, mwambie prophetic word. God can reveal the season that you are in through prophetic word. Let me ask you a question. Let me ask you a question. For example, Bwana akamwambia Ibrahimu, nenda nitolee mwanao dhabihu. Angemaliza miezi miwili na aende akatoa ile dhabihu, ingefanya kazi? Naomba munisaidie kufikiria. Ingefanya kazi? Kwa nini? Remember we have said God does not do things randomly. Right? Wakati alisema nenda ufanye, wakati anamwambia Ibrahimu nenda umtoe mwanao dhabihu, angesema amtoe huo mwaka na mtoa next year. Unaonaje? You understand the season you are in through prophetic words. Prophetic word, it is the word that comes out from the mouth of a man of God. That prophet of God. That man of God, God has given to you. Kuna that one prophetic word. For example, Bwana Yesu asifiwe. Wakati chakula iko karibu kutoka mashambani, what do? You as a farmer, what are you supposed to do? The food is almost ready. Inatakikana itolewe pale mashambani. Nini unapaswa kufanya wewe kama mkulima? Unatengeneza padi pa kuiweka. What do you do when the man of God comes to you na kukuambia ni majira ya mavuno kwako? For how much do you prepare yourself? Unajiandaa kwa kiwango gani? Maana amekuja ni sawa, amekwambia ni majira ya mavuno. Ukivuna unaiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Confirmation through scripture or a servant of God. That is what is called prophetic word. Yaani mtu anaongea neno, unasikia kabisa neno hili lilikuwa ya kwangu. Bwana leo anaongea na watu watubu. Unasikia ina punch, ina push, ina kupush, repent for what you did was not right. That is your season. Repent. You feel kabisa, yani unajikuta tu uko katika maeneo ambao mtu wako wa ndani anakusukuma. I feel this is my right time ya kupanda mbegu katika mlima wa Bwana. That is your season. And there is difference between sowing seeds na manipulation. Those are two things different. Tutafika huko. Number 3, open doors. Malango yaliyo wazi. Opportunities. Suddenly align. Unaona tu hakukuwa na njia inapatikana tu ovyo ovyo. Where you have been praying for job, watu wanaanza tu kukuita randomly. Huyu unasikia anakupigia simu,
huyu anasikia na kukuita, huyu unasikia na kuuliza kama unaweza patikana. That is your season. Upo katika majira. And let me tell you, Bwana Yesu asifiwe. If God gives you a season and you fail to achieve, someone replaces it. Mungu akikupa nafasi, akikupa majira, ukikosa kuyafanyia kazi, anaachananga na wewe, anachukua mwingine anafanyia kazi. Hiyo nafasi inaenda na mtu mwingine. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Number 3. Number 4. Restless. Restless. You feel this is not my place anymore. You feel. You really feel. Hata wewe ukikaa hivi unasikia kabisa, I don't deserve to be part of these people. I don't deserve. I don't deserve this work anymore. I don't deserve to be called this name anymore. Na mambo kama haya. And number last, peace. The assignment may be hard, but you have inner peace. Hello. Ibrahimu, Mungu anamwambia nipe mtoto wako. Na Ibrahimu ana shida, ako na amani moyoni mwake. Anaenda, anatembea tu. Mtoto anamuuliza, tunaenda kutoa nini? Mzee anamwambia baba atajitafutia, na anaendelea na amani. Ako na amani. Any assignment that comes from God, any season that God has given you, lazima iwe na amani. That is a confirmation kwamba you are at the right season. Uko katika majira yanayofaa. Kuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Can I tell you something? Your preparation determines your season. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka kuwauliza sasa hivi. Nikawauliza, ikiwa nimekuambia ni majira ya kuvuna na haujajipanga, and then mavuno akija utayaweka wapi? Your preparation determines your season. God can allow, yes, can allow the season iwe ni majira ya kuvuna, lakini ukose mahali pa kuweka. Once you lose the season, when you lose the season, unapotea. Bwana atusaidie tusihangaike katika njia. Hebu sikiliza. Many miss God's timing. I remember I had told you about timing. Nilikufundisha kitu kinaitwa timing. Bwana Yesu asifiwe. Many miss God's timing because they are not prepared when the season arrives. Kuna watu wanaomboleza sana kwa sababu season ilipofika ya kuachana na huyo mtu haukumwacha. When the season ilifika ya kuondoka katikati yao haukuondoka, uliendelea kujipendekeza. And that is why unaona umeacha na umepakwa mafi. Because umeacha very late. Umeacha kama umechanganyikiwa. Umeacha kama hujui ni wapi pa kwenda. Your preparation determines your season. Don't miss God's timing in your life because you're not prepared. Usikose kupata nafasi na usipitwe na majira ambayo Mungu anakuwekea kwa sababu hauko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hebu tusome watu ambao wako hapa. Nisomee 1 Chronicles chapter 12 verse 32. Uelewe hapa. Kuna watu walikuwa wanaitwa wana wa Isaka. Understood the time and knew what Israel should do. 1 Chronicles chapter 12 verse 32. Nisomee. And then hapo tukitoka hapo nakupa main 3 seasons na tufungie hapo. Soma kwa haraka. Mambo ya Nyakati wa kwanza kifungu cha 12 mstari
mstari wa 32. Inasema aje? Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua